And let me say this, na ubiri mungeleka vizuri. Like you know, namu jamu da ukoe. Siku moja, nilikuwa na shirika pao, wale ambao hakuna yeyote anaweza toa mwingine kwa moto. Mwende na ashika aliyakuta leo na Mungu ndio leo kimwa kile. Paka nikauliza Mungu nilikukosea mimi. Kinyakio cha kaida hapo ijeje ku. Mara maskini kupindukia. Toto ya daily mpaka kelelia. I explained about that yesterday. Ni drata iliyo ila. Lakini kuna kitu sikusema. No haribu itano ila. At a certain point, hapo bana nikafikiri yeshia kutafutia washirika wangu msaada. Nikatafuta addresses za organizations zile zinasaidia watu. Kiedha kule ole kitita adoya matengenezo ya adu. Na nikapata mashirika kama 50. Na ngeke anayekudida hizo 25. Nikaandika barua nzuri sana za kuomba misaada. Yaani kama wao mega mbona mambo yao yote. Akasema ile pesa ilikuwa imebaki kidogo nitaitumia kwa kutuma hizo barua. Na bila pesa yeye ni dakika yetu kushuhudia na kutuma barua basi. Nikaandika vizuri sana. Ya ndio ile mambo. Kaziweka kwenye bahasha. Nikia bahasha. Nikashika safari kwenda post office. Kinyita safari nikaenda die kuri ya barua watuma. Kwenda kutuma hizo barua. Die na tume barua basi niombe washirika wangu msaada maana walikuwa na shida nyingi sana. Wao ya shirika pote hiyo mtadumane nani na mbono. Nilipokuwa jiani, dejira ingiri. Nikasikia sauti inaniongelesha. Higwa mboga kwa ajali ya. Lakini sambai na unaenda wapi? Ijo ya maina wapi huko? Na mimi nikajibu. Na mimi bisho pia. Naenda posta. Ye posta kutuma barua, kutuma barua za kuombea washirika wangu sana. Mambo ya shirika pote hiyo. Ilikuwa saa 5 mchana na kwa ile ndio kunenye. Na niko kwenye barabara. Na deep barabara. Na nisiangalie nani naongea naye. Na najaroni ya ndani ya mate. Na nikaendelea na safari. Na kidia ya mbele na rugeni. Wakati nipo jibu sauti kasema rudi nyumbani. Na nenda sokilie mwapo kidia kutoka mushi. Nikaendelea. Kihodelea kidia na mbele. Nilipokaribia post office ndapo nilija hali ya maroma toba geho. Nikasikia sauti tena inaniuliza unaenda wapi. Kingwapo hapo anjulia niki wapi. Na nikajibu kizuri. Na kishokia we. Naenda posta. Na di posta. Kutuma barua. Kutuma barua. Niombe washirika wako msaada. Kwa ya shirika kote hiyo. Nikaniambia rudi nyumbani. Ngapo kijia shoka moshi. Nasema hapa siwezi kurudi nyumbani. Nyumbani shatiko shoka moshi. Nikaingia post office. Nikaingia posta. Kuingia tu nikiwa nimesimama katikati ya hall nikasikia sauti unafanya nini hapa? Bila ndoga mitika tena katika hall ni atioleka huku. Nasema nimekuja kuomba kutuma barua kuomba msaada kwa washirika wangu kwa sababu wana shida nyingi sana. Kisogia lege ndoka kwa kwa maroho yangu yote hiyo ndikaenda kushika kwa ndume na bila moro. Na niambia rudi nyumbani. Hilo shoka moshi. Nasema hapana, bibasha. Sasa watu posta wakawa paradise wamesimama wananiangalia. Hana wanaona ninaongea peke yangu na wanielewa. Hadi posta wakati wale meka wakati ambao wenyewe ndio wanatuletea kijia. Kale ka kawido ka kununua stamps. Kijia ndio wapo katika ile kununua stamps. Na nataka kuitisha stamps. Yenda kuitisha stamps. Ikawa paradise pale. Ile pole kuikodo day hapo. Nikashindwa kupeana barua. Ile mbona kuniana barua? Nikashindwa kuongea na yule mtu. Ile mbona kwa ajili ya mondoshe. Na yeye akaniangalia. Na pia kidola tukaangalia. Ukiona na naye anashindwa jibidi. Na yeye alibonia tena. Na mimi nimemwangalia. Na ile kumrora kwa kumrora nimeshindwa kumwambia. Ndani kwa nikumuia. Ipe stamps za barua. Stamps ya barua. Sasa ikawa paralysis ikaenea post office zote watu wanaangalia wote wananiangalia mimi. Huko ndio mapigito ndio ulio nimeweka hapo tunakaoni. Baada kusikia kulia machozi na mwagika ikabidi sasa nikikokote nikaenda nikasimama kwenye ile counter mali wanaetaka kupao hapa kwenye wall mali watu wanaandikia. Ah, kingwa bado ni magenge kake, yeye geri hata makapo ikakafu haya mdo alitagira. Nikaenda nikasimama barua zikwa. Yeye biroga ma barua meha. Nasikia sauti tena inaniambia rudi nyumbani. Kingwa mkapo ajirani kishoka mushi.
kapulisa mungu itarudi nyumbani aje na ile matatizo tuko nayo na bila washirika wangu wako na tabu na hata pesa za kulipa nyumba yangu pesa za kulipa za chakula pesa za kulipa hata hole ya kanisa hakuna au kwa ipo bako yeye pia ya treni mwisho kwa mshahara mwenye mshahara kwa maana ndei na mambo mara kama kwa maana kuna nini na ni badala ya kurejea yaka kushoka hata ya nikaa kwa more than 15 minutes ni dakika nne au dakika tano mke yeye mtumle ndani nimeshindwa kurudi nyumbani nembe tu kushoka mshi finally nikakomota miguu sipogea na mtu nikarudi nyumbani mwisho baada ya mama kwa jaribu na mtu kushoka mshi rudi nyumbani nikafunga mlango nikapia mke wangu kisoka moshi ndio mlango ya mtu yako mtu yote asinisumbue for the next 3 days mundo anaweza kadubure ikuita tukio hata ukisikia nikipiga nduru usifungue mlango na wewe ukijiunga hapo ukaifanya mlango siku ya tatu ndio Mungu alinizungumzia mtaja wako tumeleo kaja jani akaniambia yale mambo ambayo niliwaambia jana akinya kutuma na bila mwili ila akaniambia fanya mambo matatu akijire kama mambo matatu jambo la kwanza ndio ame fundisha watu wako kunitumikia ruta hapo hapo kunitumikia wafundishe kutoa mande kuruta na kuanzia leo ujifunze kuwatamkia vile ungetaka wawe na kama mmoja wewe mtakuwa maana ya ungeenda makao that is how my life was transformed and the church was transformed. Within the next 6 months, mambo yalikuwa yametendeka kanisani yasiyo ya kawaida. Mambo mengi kitaka ndani ya kanisa kawaida. And we started an upward move. Na kumjia kwa bata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yaroshe. Utajiri wa mhubiri hauko kukon kukomdomoni utoka wako hujia ni mungu wika mwenye kambia mungu nipe scripture za kusupport ye niyaka ihe maniko mungu wikino nusho hiyo haka nipotia story kwa katika matendo ya mitume mlango wa tatu hakia heru kato wadhiko ni kulia kumoni na tu bide inazumumza story ya mtu ambaye alikuwa kiwete anakaa kwenye mlango unaitwa mzuri Biblia inaelewa Mungu alikuwa na taraha mlango ni kile kinachotaka alikuwa anaomba watu pesa hapo yanadu pesa wanapoingia hekaruni akija hekaruni na kwa muda mrefu alimsaidia na hiyo ila yake ni mambo tayetie lakini msaada wa watu haukumtoa katika tabia ya kuombaomba naomba unajua watu kwa marutete kwa wengi wa kuoya aliendelea kuwa akiweza mwombaji hadi nenape kutoka kwenye kiraho ya Bwana Yesu Bwana Yesu mpaka wakati Petro na Yohana walipokuja ninyelea Petro na Yohana ambao kile Petro akamwambia Petro akimwambia Bwana Biblia inasema ilikuwa saa 9. Biblia walikuwa inaenda. Na watu wengi walikuwa katika mbio ya kuingia hekaruni kwa maombi ya jioni. Na wengine wakaendea wakaenda kuingia hekaruni kwa maombi. Na hivi yule kiasi anaangalia huyu anaangalia huyu anaangalia huyu. Akiona yeye kila anaoona ndoni ndoni. Ule mlango unaitwa mlango mzuri. Mlango wewe tafikio kinaenda ka. Ilikuwa inaitwa mzuri kwa sababu hapo ndio viongozi na makuhani walikuwa naingilia wakiingia kwenye hekalu. Weka bongo na kokoega, ndio hapo waleji na adoria, bali kuna mali ya karoni. Maana yake ni mahali palikuwa na watu wenye pesa wanapitia pale. Na ndege ile kubani hapo hapo mali pesa magara gara ho. Na mara kwa mara walimwangushia kitu. Na hindi na nema mambo ya kitu. Lakini wakati Petro na Yohana wanapitia pale, ndio Petro na Yohana magara gara ho wakamuona, wakimuona. Petro akamwambia Petro wake mwina look at us tambore wacha kuangalia kila mtu kiango la mdungi wacha kuangalia watu na masuti yao kiango la mdungi na mtishi yao wacha kuangalia viatu vya watu kiango la ilato shiado unajua hivi ndio viwete waombaji wanafanyaga wewe mwenyewe ni shio ndiye hiyo ya shika anaangalia kiatu baba kiatu wakiona dialeta deno mbona kiatu ni moyo wanajua huyu haezi kukosa 50. Mama kama hiyo dange la 50. Na kwa hiyo anakuangalia sana. Bongo mara kwa mara mdo na macho ya huruma. Na maimo madha. Anaangalia suti, makao la suti. Ukiangalia wewe ni wakajaki na huyu haezi kuwa na kitu. Mambo nado hivi tena ndio huyu na kitu. So hata wapi yule alikuwa anafanya
tufanye hivi. Ndio yameka kaugua. Lakini Petro akamwambia tutazame sisi. Petro akamwambia tutazame sisi. Kaja mwingine tutazame sisi. Tuone idwe. Na Biblia inasema yule iweke akamwangalia akiwa na matarajio makubwa. Biblia inakwambia yeye kibaro yake na mwili bila kunene. Kwa sababu mtu anakuambia niangalie hiyo kumaanisha kuna kitu anacho. Kwa mdomo wake na ndo anakuweka na kidole dao kunene. Lakini Petro akamwambia hivi. Na Petro wake mwina huu. Sisi hatuna dhahabu wala fedha. Hizo ndio sisi na fedha kana dhahabu. Now that is very contradictory. Na ndio sisi ndio dhahabu kania. Walimwambia tutazame. Mwambie tulole. Alafu anasema hatuna. Masoke kwa ugama kile. You can imagine the disappointment of the man. Na wesho na yule mbodo sio alijia head clothing. Na unajua hivyo ndivyo wanadamu wanaangalia wahubiri. Na ugo ndivyo ala atu maroka kaahujia. We have the loudest voice. Very good job wa boya bonene. Alafu kija kwetu tunasema hatuna fedha na dhahabu. No alinde hado kwa bill pesa tutire. Bwana tuesa. Bwana ni mwasho mbono. Ashiro sasa tulikuwa tunakuja kufanya nini? Hadi leo tu huyo kitu kiweka hapo. Lakini Petro akaendelea. No Petro wale jina mbele. Akamwambia ni fedha na dhahabu hatuna. Akimwambia ni fedha na dhahabu tutari. Sikumaanisha hatuna kitu. Kikubwa tunachokidu. Lakini fedha na dhahabu hatuna. Ndio fedha na dhahabu tutire. Lakini akamwambia kile tulicho nacho. Ndio akimwambia ile kile tuli na kile. Maana yake akakana hatuna fedha na dhahabu, kuna kitu tuko nacho. Tuko nacho roti na fedha na dhahabu kwiki ndio tuli na kile. Amen. Amen. Sasa kile tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Ndio ni yetu ya kile ndio tuko he. Sasa akakojea ni kitu gani? Ndio ngiye tena ni ki. And what did Peter give him? Na Petro wako hiyo ki. A spoken word. Kiungo alili. Alimwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hapo ndio ile tendo ya Yesu wa Nazareti. Inuka utembee. Ahunga ukia wetu wale. Kulikuwa na ibada asubuhi. Kwani na ibada roshide ya saa 3. Ya ibada tu. Na inawezekana alikuwa amepewa. Na kwa wote kikali ya hetuo kile. Hiki chakula cha msaada hatuwezi kukutajirisha. No hiyo sio hata hiyo ijike kutongia. Lakini alipopewa kile alipewa na Petro. No hayo kile ya Herode Petro. The spoken word. Kiwelia hiyo. Aliamuka. Akialauka. Biblia inasema akaanza kurukaruka. Biblia wake akaanza kurukaruka. Akaanza kumsifu Mungu. Akaanza kuwashangaa. And for the first time. Na hida ya be. Akaingia hekaruni. Akiingia hekaruni. Akasahau zile alikuwa amepewa asubuhi. Akiingia ndani ya hekalu shire. Zilikuwa chini ya gunia. Kia nuguru wa gunia. Akasahau zile amepewa saa hizi za jioni. Akiingia ndani ya hekalu la mabera. Ile alicho kiria aheiwo kilibadilisha maisha yake milele. Imeshaji ya kutulia wake bio. Sisi hatuna fedha na dhahabu ya kukupatia. Ndio kile hapa tangana afisha huko he. Lakini we have something better. Not we can do kigekiega. We have the spoken word. Tuenda shiba tu kwa hiria. What we release it upon your life. Kile hapa karibia mtu rejea. You will never be a better again. Ndio hivi ndio basi kwa moyo. I declare if you stay under the prophet na nataka na waika lugu na wakio kia una pili. It will deliver you from being a beggar. Nigewe kura kuma kuriku hoi. Yani uko kwa brother yako, uko kwa sister yako, uko kwa anko yako, uko kwa guka yako. Una hangaika, unazunguka mpaka, unasahau nywele mpaka, unabaa soksi ambao hazifanani kwa sababu ya vile umehangaika kwa watu. O watu kandolema shii ya tonumuwe kwa hiyo sister, kwa hiyo brother, kwa mama kuna kwa guka kuki hoi. Yeye anakoko tare musomo. Na unajua vitu vya kuomba hauwezi pewa bila musomo. Alivuonawe akimenye oleo vita toke turoke hapo hivi siote. Na sasa wewe unajua vile utafanya maana sio kila wakati utakuwa ukipewa. Ona toto wao tare ni ule makawe kweli. Hata sasa umekuja huwa unalima kweli. Inakuwa ni musomo. Hauwezi pewa bila musomo. Ukapa kudomeru doki heo tato menu. Lakini hizi za Yesu. No ishishia Yesu. Hakuna kusomewa. Kutile kutwa mewa. Unapewa na zinatajirisha wewe. Uweyamu wana yamu kwa pia. Tuliangalia mambo ya Ezekieli. Tulangu yohoro wa Ezekieli. Wakati Ezekieli ya natabiri. Ede Ezekieli ya nataka. Kerele zinaanji. Inegene kia pili liya. Na kerele inaanzaga. Na nui inegene nilea pagiri liya. Kutu wana kujaka amedipa.
kuja kama kuku amenyeshewa mudo kakae kujira na kuku jurire anaanza kusikia mambo hajawahi sikia akabia kuvua maondo ataraigwa anaanza kusimama akabia kuetira mara unaanza kuona anaenda hivyo ukabia kuona ni agere ya mungu huko mara anaanza kusema amen akabia kuvaa amen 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 baada Unaweza kuwa amen. Unaanza kujua muujiza umeanza kufanyika. Ukapia kumenya jana na kadi ya kulidika. Because healing is taking place from the inside. Ndio honyo wa deja na deni. All of a sudden mifupa inaanza kujipanga. Mwalimu maende makati ya kuivaga. Unaanza kuona mtu ambaye hakuwa na mpango sasa ameanza kuwa na mpango. Uko na mtu tarana ujeneleki. Yule yeye anao ujeneleki. Sidivyo kunaenda. Ile chikwa kubia hakuwa anajua kuvaa sasa ameanza kuvaa. Na ameja kuhuba. Yule ameanza kujifunza. Za kuoga ni atia kuiruta kuidaba hata kelele nyingi na kilio nyingi imepungua kuna inegele na kilio kingine kiandira mifupa inajipanga ni mahindi mayepanga mara nyama inaanza kuingia ni nyama ikati ya kuingia naanza kuona mtu ameanza kuwa na taratibu ukapia kuona mtu ni atia kwa mwana ndio mwana ndio watu walio sota bila wanatembeaga ndio yeye kwa namna kale kidogo la madiana madiana step ndefu wanaendaga na hapo leo Na madia ameho ugekuta mikora Na anawenda kama amejirida kama mikora Lakini sasa unaanza kuona mtu anaanza kuenda taratibu Kwa ukabia kuona mtu ni akii kawa Nyama zimeanza kushikashika Nyama ni shabia kunyita Wana fesha Wana nyama Hata anaanza kutulia Ananyekia kuwa olena Ulikuwa unafikiri mtu ni mweusi ameanza kuwa mweupe Mweshi yagi ya mtu ni mwilo ni akia kuelele uka Wana fesha Wana nyama mweshi Yali ilikuwa inakaa kama steel wire Inaanza kuwa na utaratibu. Sio? Ndipo. Alafu kisha Biblia inasema baada ya nyama wakapata misuli. Ndio hapo Biblia inasema baada ya nyama makija mekia. Shoka. Muscles. They started to have muscles. Akaja ya kuja na muscles. Hata kila mtu anaongea, anaongea kama mtu anayejijua. Onaolea anali akali tabudure menya. They speak with boldness. Nakaja na usapa. And courage. Na umiri. Hata ukimwambia songa songa hapo nasema nisonge kwa nini? Amo ina donga donga watu ni donge ni kiki. Huyo ni mtu amepata muscles. Uso ni mtu ni wagi ana muscles. Mtu aliye na muscles au sukumi sukumi ovyo ovyo. Mtu ile shokada tide tide ka uo uo. Bwana sio sana. Bwana ni roho. Bwana mwili wake uko na nguvu ya kukanyaga. Bwana mwili wake ina hija wa kura. Don't push them around. Ndio mtu ile tika. So mtu anakuwa na misuli. Mtu akaje anaishoka. Alafu anaanza kuwa na mishipa. Anashoka akaje amekiha. Damu inaanza kutembea. Na kama ngapi yoshera. Unaanza kusikia mtu amesema nimepata idea. Ukaliwa mtu ngapi na leshia. Nimepata idea kufanya biashara. Ni leshia ya kuna biashara. Yaani damu inaanza kutembea sasa. Kama ngapi yoshera leo. Someone anaanza kufikiria, anaanza kupanga, anataka kuwa na funds. Akati kuongea nao ni ndani. All right? And then we show and goes na Dubai ni godi. Alafu ni unasikia mtu anasema haya kotora na huko. Eh, kwani unaishi wapi? Eh, tutikuelewa. Hatuja kuona kwa wakati. Kotora na huko. Kwani unaishi wapi? Sasa umeanza kuonekana. Neno hapa kuonekana. Mbeleni ulikuwa transparent kama kioo. Watu wanakuona guru. Mbeleni raha na kagechisha. Watu wanakuona bila mbona unayoki. Watu hawafikiria hapa tunaishi huko. Kumbe unawapitaka tu lakini hawakuona. Hakuna tishia hiyo tu huko. Ndio ituka kana huko watu kuonaga. Because hauna kitu ya kuonwa na tutoe kitu au kiondo unaanza kuona mtu amepata hata tunguo ukoona mtu ni yale ya kutoega wani kutoka kama keho ukipita watu wanageuka hiyo ni kupatwa na ngozi uniko hugogodi But you need to be careful, I need to say this. Na niko patala we menye rene, nika alazio. Baada ya Ezekiel kutabiri hayo, tutawaita kia ni kona kama odomashio. Zikawa ni maiti zimelana. Niteka ne shiba, shia ni komete. They are whole bodies, but they have no life. Nebele, nori ni namuweo. Where he stopped prophesying, that's where the miracle stopped. Halia hati geile kula, laha unu kia magia tingine. Now, hapa diyo hatari hutokeze. Haa, niyo kwa tiyo magi nila. Kuona sasa hapo na shape imerudi mtu pia kuona hapo shape ni asoka hii hata amepata nyama unaniambia ni nyama amepata misuri maso unaniambia mikia aliyeka shoka shipa unaniambia mikia Mungu amefunika ngozi kainya kuhubago na kwa utukufu bila lili you disappear from the church upa haraka ni daini now let me give you the danger of that like a guile
If you run at that time, kwa izikia ni zilikuwa ni maiti. They were beautiful maiti. The only thing they don't have is breath. If Ezekiel would have stopped there, in 2 days, tell me what would have happened. Ile mili inaanza kuoza. That's what happens to people who run before God finishes work in them. Unashangaa mtu amedisappear kanisani. Now, let me say this. If you receive your miracle by a spoken word, it must be sustained by the spoken word. Are you hearing this? Kwa sababu there is another stage. So, and many people run away at that stage. And you move away at that time, what is that in me? You are going to cause more disaster than where you are. Maana sasa utaanza kupatia watu kazi ya kukuzika. Eventually you are going to fall back into the valley of the dry bones. The spoken word must continue. People, Mungu akamwambia Ezekiel, now call the winds. But that is not the end of what God wants of you. No, he wants to feed you with his spirit. So that you walk in the spirit. So that you may be empowered to serve God. Bishop Alex alizungumza juu ya umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Bishop Alex aliyepatao huko na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu utusaidia kushinda dhambi. Roho wake yetendeya kutolea mehi. Roho wa Mungu anatusaidia kuomba. Roho wake yetendeya kuhoya. Roho wa Mungu anatusaidia kushuhudia wengine. Roho wake yetendeya kutulalia jeuya. Roho wa Mungu anatusaidia kujua yale Mungu ameweka sirini. Roho wake yetendeya kupenya mali yake yeyote hidoini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Wewe wao huko ndani wa patamono. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, Yesu ile alitu wake, msitoke Yerusalemu mpaka kwanza mjazwe na Roho Mtakatifu. Mtika wa Yerusalemu mtani mwa Yuhudi na Roho Mtakatifu. Watu wake moyo ile magoro makia. Leo mwanje bodi na ile ndio magoro magoro. Kadiri ya zamani. Watu walipoona ngozi imetosha walianza miguu akaanza safari. Utafanya kama watoto wa skepa, ujionyoshwa, yeye ni mapepo ya skepa, uingatoni daimono. Mtakatifu, waje tabina na Mungu wewe. So ni muhimu sana, ndio hapa tabuno. Uruhusu Mungu akamilishe muujiza. Wetekelea gai aretie tema. Na uruhusu Mungu akufikishe mahali anapotaka yeye mwenyewe kufika. Na wetekelea gai akupige hali yawe hete. And throughout your life you still need to grow. Na mtulinde ni wako ndio kupatara kukura. Throughout your life you need to grow. Mtulinde ni wako ndio kupatara kukura. That's why you need, throughout your life you need to stay before an altar from which the voice of God comes to you. Na mkeresho ya kupata mwingira kiboko ndio haya mabako yako yalikupinyagia. Jamani tuko pamoja. They have Edward. That's why it is important to respect your pastor. Na nikele doa patapo mgotea mwingira wako. Your pastor is your bank. Ah, muridi wako.
Exactly. Your pastor is your bank. Moyiri kwa kunefedi yako. Kama umelemewa na mambo, ongea tena na maono. Tafuta mchungaji wako, enda mridi wako. Na nikasema huyu mchungaji ni kuhani anayesimama kwenye madhabahu. Na bila kila huyo neno mmoja yeye kwa roho mpaka kiboko na hivi. Mwambie mtumishi wa Mungu simama kwenye madhabahu unitamkie. Bila kugadaa hiyo kama kiboko na hivi hoja yeye. Na ukiona kwa mtumishi wa Mungu nenda na sadaka, maana tulisema sauti ya Mungu haizungumzi kwenye madhabahu pasipo sadaka. Na drogo kile kwetu ndio hapa ipo mohodi. Tadokio kile kwa Mungu ndio drogo na hapo ndio mohodi. Neno la Mungu mwenyewe anasema no one should ever come before me empty handed. Kigo kile ile ya kiwa kutokana ni bodo kabla ya kwa moko pale. So unapoenda kutafuta Mungu wapi kumana gani usiende mkono mtupu ndo aliyeko kwa madeni hatutoi kwa sababu pasta ako na njaa tunjuta mali ndo pasta na maragu na hatutoi kwa sababu kuna mahitaji kabisa na ndio hali ndo kwa mataro kanida ile mimi wakati mwingi naamini hivi nie mahitaji mengine yote kadi yao waubiri tukipewa pesa na Mungu ahujeto bihebesha lege tutaharibu ashika nitumuru pia shirika baada maanza kuwapatia pesa ndio tuwapagia kumahe pesa simoja nilienda kuhubiri Uganda mnyombo nani yuko Uganda wakati wa kutoa ndio akunta pastor is a millionaire pastor ni millionaire the bishop is a millionaire bishop ni millionaire ako na industries ako na companies ako na lot of money generating project enda igada na miradi ya hebesha ana kanisa ya watu kama 1000 enda kandata watu 2000 ikifika wakati wa kutoa wapi na ile akuntare anauliza kuna mtu ambaye sadaka akwambia kwa mundu tale kuhodi anatoa 250s equivalent ya 50s za Kenya pesa shigana 50 za Kenya mtu yote ambaye hana sadaka aje mundu wangu tale sadaka wake anaanza kuwapatia sadaka akapaa sadaka sasa laini inatoka hapa mpaka huko ume ni imeja hadi nyokuria wanakuja kupewa sadaka ngoka kuheo sadaka na unajua ikifika sasa wakati wa kutoa na kwa kina yeye ndio yako tale ile laini ilikuwa imefika huko na inerudi yete kuuli sasa itakuja ikiwa nusu ndio iko pelele tu nikaambia pasta utaua kanisa lako bila pasta ni kuraka kanisa wako hata nilimwambia utaua kanisa la Mungu ngewera leo kuraka kanisa wako unaua kanisa ya Mungu ndio unaona kanisa wako hiyo ndio jambo moja ambao wa Catholic walifanya wakaua washirika wao financially. Ushuriko ndio ya Catholic mekile makedina shikao kibesha. Walisema watu wa Afrika ni maskini sana wasitoe maugiriado wa Afrika ni deni mono matikani peke. Watu wakawa religious but then poor. Adamu mkoronia dini na ni deni mono. Mungu anasema mtu yeyote asije mbele zangu mikono mitupu. Na yetu ndio tukana ya mudu kwa kabla ya kwako madeni. Kwa sababu nilikwambia hiyo sadaka unaleta ni mbegu yako unaleta mhodhisho leha kana mbegu yako hapa ukimpatia Mungu wanekaje anai multiply akabegehia anairudisha kwako ikiwa a harvest alafu shoke ya wema imageta and on general terms God will give you 1000 times na bidii wako kwenda bega kuhema maitajiri amen amen na kwa hesabu mambo ya mahindi yako mahindi moja ukiipanda it can give you 1000 pieces na hata hapo hata hindi kwa bebe iko hindi gidi mwe amen amen so kama hauna mbegu ya kupanda why should you be given a harvest ah kuna ndio mbegu yako hana iko hiyo pale atia so unapokuja kwa mchungaji msije mikono mitupu huyo kama uje ndio kwa moko madeni na wachungaji tafadhali msisamehe watu sadaka na hujambo tunaelekea tukuta sadaka toba ni mama yuko agelaka huko maana huwa mnawahurumia sana no muigwela adha lakini ukimhurumia bwana daktari lazima bila mudu ina kiroda ni kama daktari anayehurumia aliye na kidonda daktari akikuigwela adha na wewe na kiroda daktari akikurumia na uba na kidonda lakini na mahira na aiko na ubebe kutiria dawa mahia hiyo aanze kutiria dawa juu ya kidonda hiyo usilo toaleka hakuna kitu anafanya niko na hii dawa hapo ukiwa hata dio anakualibu sana na wewe kule anaambia makera daktari ni mtu ile ndogo na sindano na kuna watu wanaenda kwa daktari kuambia mimi sina urafiki na sindano daktari hapo ana niko tu ile ndogo nayo daktari anakuambia hata mimi hatuna urafiki ingia hapa kutiria wao ana
reconciliation. Hakuna haja mazungumzo. Si ni kweli? Ndio. Na unapoenda katika agano la kale, na wapi kile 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 kikorodi? The doctors were the Levites. Ah, madaktari mali alawi. It is the priests who are the doctors. Niadi jeri mambo ambao mali madaktari. And even to this day, na kinyagia huko ndio. As far as God is concerned, kulingana na agano, the pastors are the doctors, the ministers of the gospel are the doctors. Ah, huja aji ni madaktari. Apana ni kare tu watu kanisani bila sadaka. Tumwamiria tumwomba ndani matali sadaka. And he refused to understand. Na tumepigia kuta ukoko. Maana watu wengine wanasema pasta kwa kile kile hakuna kitu. Watu wengine wanasema pasta hakuna kitu. Mwambie mwele. That's a lie. Mashuhuda wa heri. Maana Biblia inasema nobody has not been given something. Nita Biblia na wakotie mundu kwa tahani wa kitu. Mungu anasema ati mimi sina sadaka yote naweza toa. Mundu leo wakati ndani sadaka biruta, anamfanya Mungu kuwa muongo. Alafu wakai tayari wa maheri. Hakuna mtu ambaye hajapewa kitu. Wakotie mundu tayari wa kitu. Ni roho tu ya uchoyo. Ni roho wa ukarimu. Na hiyo roho itamfanya mtu kuwa maskini. Na hoshi tu mahamudu atufikia mtini. Mimi siombei watu ambao hawana sadaka. Nini hoya kila mtu atalipa sadaka? Napasa wacheni hii maombi. Napata njia ya mawe mawe. Ate mwana bila adima alema, mare na sio maruta. Bana baliki walio nazo wametoa. Na alema talio nao mara adime. Na hata wale hawana wabariki. Wewe unasaidia watu kuwa mikora. Wewe unaacha ingia tu kutuipa mikora. Mungu mwenyewe anasema watu wasije mbele zake mikono mitupu, na wewe unaombea wale ambao hawana kitu wako mikono mitupu. Wewe dialoga hata matiko kehani wewe uko madeni na wewe hoyani wewe uko madeni. Wewe nyamaza, kama hauwezi kusema kwa ukali kama mimi, basi nyamaza ifika hapo. I God ukiwa utakuwa ni ukali ndani wewe na wengine hao. Wewe baliki wale wako nazo. Wewe lazima wale bali nashi. Hapo pengine nyamaza. Hao akitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni anawashu. Maana una encourage kwamba hata kama hatuna kitu tuliombewa. Na wapo mbili yake, wapo mtu makeno ndio toho hiyo. Miaka yote watakuja bila kitu. Miaka yote na mali kama matarikini. Na unajua hawa shirika ni wajanja sana. Na ndio shirika ya mambo yako na wanapo ndo. Kikiumana kokitana. Atakuja kwako na utamtolea uga kwa kabati. Hebu kakuliwe na mtu wewe kwa kabati. Hei, akakaribisha umasikini kwake. Na wende wewete tempo dhili kwake. Utamsaidia kulia. Ni huku mtaidia kulia. Na nisile tena na wewe unapataka kwa kilio kiki na kufasti kiki. Na nilia na wewe kagirana kilio kilele na kuhika kuhika. Matizano na wewe madhabahu mtu wazikufuati nyumbani. Leikane lia na upiko ugona ini mtu na kakulumeni na mshini. Hala siku hizi tunaenkati wa chungaji wa hacha kukaa kanisani. Amin. Kujenga nyumba yao hapa nyuma ya kanisa. Niko shida tu umeelia kuujia matike kwa kanyo bashao wa kuina kanisa. Kaa bali kidogo na washirika. Itaika hala ya hayo na washirika. Na waacha kufuata pasta nyumbani. Na utia kurubili ya pasta moshi. That's right. Yes. Ninazungumza na wachungaji washirika wa kisikia. Yaani ana hujia washirika mapigo waga. Wacheni kufuata wachungaji nyumbani. Yaani kurubili ya hujia meshi. You have an opportunity to transform your life here. We now ndaje na kwa na mtolea wa kuhama. Kana kwenda kuhakaisha watoto wa pasta huko. Kila mbili kwa wale hapo hakaisha sharafu ya ujabosi. Dar es Salaam kuna washirika nilivurusha kwa nyumba ya pasta. Dar es Salaam nimekulia ashika dai katika nyumba kwa pasta. Bana pasta nyumba yake iko hapa. Bado pasta nyumba yake ina hapo. Ibada ikiisha wote wanaenda kwa pasta. Kula lunch. Ibada yaani wote basi pale kwa pasta kulia lunch. Ile sadaka ambao walitoa wanaenda wanaifuata wanaenda kuikula. Mwangalia marutie makao rumeni na kuikula kule. Resort yake. Mbele na mauo. Mke wa pasta alikwazika na kanisa. Mhujao amtumia mhujia hiyoni kanisa. Akawa sande haji kwa ibada. Akikoro sande haji kwa kanisa. Ibada inafanyika hapa. Ibada yake roho huko. Mke wa pasta yuko kwa nyumba yeye anaona ibada ya TV. No mhujia mhujia yenu bakio na ibada ya TV. Mungu akanifunulia usiku wakati nimelala kwa nyumba ya pasta. Mungu akanionyesha hivi. Ndio yake kuelea huko ndipo ugomete. Nilipouliza pasta the following day. Ndio pasta mbona leo yuki. Akaniambia ni hivyo. Akijira ni huo.
wacha tuje kwa seminar. Nika tuje seminar. Nikaambia nikiona mtu kwa nyumba ya pastor leo. Nimwela naona mtu kwa pastor mungu. Nenu kwa nyumba jeni. Yukai kwa nyumba. Mnaelewa kutoa sadaka hapa alafu mnaifuata kwa nyumba. Kukiruka hape sadaka hapa mtupe mungu kire kwa pastor. Nikaambia kuanzia leo nataka mpango ufanywe pastor na kukonewe hapa kanisani. Na kimena tenkumo mtu nirena mpua kwa bode kwa pastor hiyo hapa nila hini. Na unajua wakasikia nilifundisha for 5 days. Da mtandie kuinado. Wakasikia makigwa. Wakamtoa pasta wakamtafutia nyumba bali na nyumba nzuri na nyumba kubwa. Magetela pasta nyumba kana yana nyumba nene na jenga. Mke wa pasta alikuwa hajaenda kanisa for almost 1 year. Mtumia wa muunde dadi takanda kwa ile gari yako akongwe. Wakati alipoona what happened, ndio ndio la kuweka. Alitumana akasema lazima niende Dar es Salaam nikakurudishe madhabahuni. Akiwa ndo kinyarajoke ndio shoki kigogona hili. I had to travel back to Dar es Salaam. Logine ya Dar es Salaam to restore the pastor's wife back to the church. Jokie mtumia mhuja kanida. Na ikawa lazima wamurudishe kwa njia nzuri. Unanoki na maji mshokie naje aje. Wanunulie yeye mavazi. Mamogodele guo. Na watoto wote mavazi mapya. Na shiana guo jenu. Wakamsuti vizuri. Mapimuhuba wenge. Alafu wakati wa ibada tukawa na ceremony ya restoring the pastor's wife back to church. Na zini wa ibada tupika na iko ugona. Ni hako shoki ya mutubi ya mungunja kanida. You could see the smile of the pastor. Nuhona kore ya pastor smile ya kama. He was smiling and crying at the same time. Asma ya kake ila kahidi yoi kwe. Today he is a bishop. Omuthi ni bishop. Wale ambao tuko nao wanamfahamu anaitwa Bishop Frank. He was here this August. Ndiye tumaanzoe nao ni mambo yetu kwa Bishop Frank Brown na Diana. He is always coming here every time we have a convention. Na sisi pia alikuja hapa na mke wake. Ndiye sote tuna kingomano ndio kaka na hili ndio wanapenda na mtumia wake. Na sababu madhabahu tunaona yes huyu kubwa pastor. Alikuwa akiwaona hivi kwa nani mambo ndio mtumia amuhujia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya roho sho. Na usijui nilikuwa nimeanzia wapi. Ndugu wapi ndio kwa. Na hiyo ilikuwa ya jana. Amen. Amen. Tunazungumza juu ya biblical principles of success. Tunajua hapa mau tumakumbe ni makini Biblia nigeza hapo kashile. Kwa sababu tunatamani kufanikiwe. Tunatrade ni Biblia kwa shere kama mtoto wa Mungu na mwana wa Mungu. Amen. Amen. Baada ya kuokoka sasa tunakulea uweze kufurahia baraka za wokovu. Ndio baba wako hondoka ni tunaenda kendele kiradi mokia hondokio. Nimezungumza mambo mawili. Nijane jema udobe. Mara ya kwanza nikasema juu ya passion. Udobe yaje horo wa kile mbeka kidira kwamba lazima wewe mwenyewe utake. No kinyame mwenyewe ndiye. Lazima utake kubarikiwa. No kinyame ndiye kuradi mo. Utake kusonga mbele. Wewe ndiye mwenye pene. Utake maisha yako yabadilike kwa wema. Wewe ndiye mtoleo wa kuwa roketo ndo wawe. Na nikasema success is never an accident. Na bila uba hakuna ajali. Hiyo hono wa kujiro kwa kuna kwa ugo. It must be intended. No kinyame wewe mwenyewe na moroto usio. Amen. Amen. And when you play by the rules, God will give you the desires of your heart. Na niliyawe kata uyeke ya na nite alikuhema mendi ya magore yaku. Amen. Amen. Na jana tukazugumza juu ya kuwa na madhabahu inaozugumzia maisha yako. Na ina tukazio roa wafuke na kikogona ili anake kia mtu ulika kwa kwa. Leo nataka tukumze kitu ambacho wakati mingine watu mingi wanashida nae. Mbuti dreda jangie uro wa kitu kia tuwa kima kia atina na kia. But you can never overcome it. No, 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 hindi uki utonia. You cannot run away from it. Do you, ila. Inaitua hard work. Wita mo, wila kulta wila na kia. Hard work. Utawira na kiyo. Tunaweza tumia jina lingine tuseme action. No, tuhudile kiyo kiyo tuwe kwa ikawudu. Amen. Amen. You must be a man and a woman of action. No, tuhudile kiyo mungu mweki kudu. Katika kitabu cha Methali 14. Bini wadi kwa hiku minainya. Misalwe 23. Mraikwameo kwa hiku minainya. Proverbs 14:23. The Bible says, brings a prophet, but mere talk leads only to poverty. We now want the money to go to the other end of the day. If the Mukurwe-ini, Oshiaraga, Wagimu, the Reed.
Sisikii wazee wa Kikuyu walivyobadilisha maneno. Hebu rudia tena. Where are all the Mulindu Mutiko Tarina Umidia? Ete muhuro wa kanwa ushiaraga wa gimodeli. Sio muhuro, muhuro. Muhuro. Muhuro wa kanwa. Kingereza inaita mea talk. She went back to the lady. The Bible says it only leads to poverty. You must be a person who works. Kitabu cha Methali is what we call the Christian philosophy. Concerning how to live your life on earth. For the years that God will give you to live on earth, there are principles to enjoy this life. There is what God will do, but there is what God expects you to do. Success is a cooperation between man and God. There is what God will do because only God can do. But there is what you are expected to do so that you can have a fulfilling life on earth. Kitabu cha Proverbs in fact, I don't even think it mentions the word heaven anywhere. As a human being, what is your responsibility in life? What are the things you are supposed to protect yourself from? Kitabu cha Methali kinakufundisha mambo ambayo ni yako wewe mwenyewe. Kitabu cha Methali ni cha 31 chapters. Kumaanisha kama unataka kuishi maisha mazuri hapa duniani unasoma chapter 1 kila siku. Itakupatia hekima ya kimungu jinsi ya kuishi maisha ya ulimwengu. Let me repeat that again. The book of Proverbs gives you godly wisdom on how to live your life on earth. Na moja yako ya mambo ambao ni muhimu ufanye na udogo wa huduma patako ya wale ile kuita ili uwe na maisha yanayotosheleza hapa duniani. Ningekuongea na kutulea winao ingekuwa kodi kama mtoto wa Mungu tamwana wake ni kufanya kazi kwa bidii. Niko utawia na kio. God hates lazy people. Daniando ile igota. And God is not a friend of laziness. Na kaitimulata wa mbuta. Yesu alikuwa na mbuta asukui mapena sana. Jesu kilala ushine tene muno. Ananda ukuma yake kwa maombi. Akapi ya utungata wake na mahoe. Na anafanya kazi mchana kutwa. Akanuja wila mudenya wote. Na anamalizia jioni. Akalikilia waine. Na wakati mwole akasema. Na hitimu akiba. Baba yangu wakati wote yuko kazini. Awa hedeshio de akwala kwa wina ini. My father is always working. Awa hedeshio de akwala kwa wina ini. Na kwa hivyo lazima na mimi nifanye kazi. Na kwa uwa nobi na niyo na nitewea. Sasa kama baba anafanya kazi. Aikolo waniala utawea ini. Na Yesu anafanya kazi. Na Yesu anafanya kazi. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Unapandana na nani? Kataka kazi. Wala na wale kabila.
Kwa sababu wanamsema wanasema. Ah, ndio ile kulipo hapo kwa uganga. Ukiona biaelea Ukiraje kila kadete umenyeni dote ke. Hebu tereme. Hebu. Yetiko. Hakuna kizuri ambao hakijafanywa kazi. Gotie kitu kiera kitamte ngoia. Na kwa hiyo kama na wewe unataka maisha mazuri lazima uyafanyie kazi. Kwa hiyo unaye akoni kwa damu kule mwena roki na kuhuru tereweya. This was supposed to preach us. Ogono ni mwati kina kuri ya hujia. Kama unataka huduma mzuri lazima uifanyie I call you for that to get a moela, not be the old to the way. They are lazy pastors. Nedoria Mujia Aguta. And they are a disgrace to Jesus Christ. Nanegation of the Corinthians of Christ. What on a beginning simply was about when you eat one every year, I think you can get this. I do not get shared the wrong way to go to the living with one. In either only eat one a moon. No problem, it's only a guy. But if you are lazy, no problem, it's good. The fact that God called you is not an excuse for you not to work in hard. Oh, God, okay, yeah, we take you to get to the yard, why don't you tell me that? Put our meeting, come and I go. Put him with the other one, I love you. It is your demeanor for the queen or for the children. But I go across the land and help. But I go across the land and help. But I go across the land and help. But I go across the land and Wamekelewa mikono kwako wamepata vipara lakini makanza yao hayainuki. Mtoto matileta kuoya. Maana hataki kuomba. Hataki kufanya mkutano. Kwenda kuweka mshemani. Hakuna kusei. Kutuke kusei. Hakuna revival. Kutuke revival. Hakuna Bible study. Kutuke Bible study. Anataka kutokezea tu Jumapili. Aende au kushomoke sadi. Na wengine wanaendaga kama wako na mabawa. Na kimungu ya natamani na mababu. Anataka kuchomoka akuta watu wamejaa kanisa. Aende na ashomoke ubwa kwa ya kama yuile kanisa. Does not work like that. But I saw a Ukiona in shining the Faniwa car. Oh, you're not getting to get out here. You're getting to Jamaica. Tonight, I'm trying to run. Now that I'll be. Because we are the leaders. So we got to go here. Maybe the blessed one to God. Yet they were sharing that they were in one who did. Maybe the town Jamaica came again. I'm not going to go. They are there Na nijeni kulia hujia kikota. Mtugati by now there should be a plan for next year. Hujia kikota wako kwa yungiroka. Wala suwe sana. By October I had finished the program of the whole of next year. By October ndani kete program ya wako yungiroka. We have a strategic plan of the next 5 years. Tulinamu papo ya tulinamu wako ya kaitano yoka. Sikia. Failing to plan is planning to fail. Waka kulipanga ni nikwi paka kukwa. Amen. Na kama mama alivyosema usipojipanga utapangwa. Na wewe mama umbia waka kupanga ni ukupangwa. If you don't have a plan of your own, I told you na mpango wako, you will serve other people's plans. Ulipanga ulikuta kila mpango wako yake. Mwanasikia wa Kristo. Mwanaji wa Kristo. Simoja ni kwa mchungaji mmoja ambaye alikasirisha sana huko Dar es Salaam. Mzee wangu bali na mhujumu wa dakika ndiye mmoja wa Dar es Salaam. Nina marafiki wengi. Nina rafiki. Huyu kila Sunday ana miss kabisa. Wewe asiye na dole kama kanda hiyo. Na hata nilipoenda wazee wake wakaniita wakasema tunataka kustaki pastor wetu wako bishop mbele yake. Oh na hapo yakanda makiwa toka ndio ndio nitaka pastor wito mbele yako bishop. Yaka simu asubuhi hata uraga alimu no shide na kusema sitakuwa kanisani leo akwadi huko na hiyo mode kuna mahali nimeitwa we had a network na nimeitwa kwa haraka kwa hiyo mzee fulani wewe ndio utahubiri na wewe utaongoza ibada na network yenye mmoja kongo na yeye ndio kuhuja na kenani atoko hiyo he is good in interpreting niwe kama no big ni kwa kama ndio wako taura na unajua Tanzania wako na shida ya Kiingereza na ndio ya Tanzania ni mali dini wake huko so hata mtu wa kutafsiri is ni vigumu kupata. Mungu na Mungu wangu tawala ni nyamondo kumuona. Amen. Sasa wakija wazungu, Mungu wangu kumoka. Sasa yeye anatafutwa. Wewe babu. Kanisa hii hapa kanisa hii. Sasa ndio alikani doyo, sasa ndio alikani doyo. Na kanisa lake linakufa. Na kanisa lake ni huko lakwa. He is busy serving other people's vision. Every time mtu anatuka na shule kisha doria yake. Wala yes
is dying. He is missing other people's programs. What is your
your next question. Ulikuwa unanitafutia nini? Unatenda kila kitu. Never try mother. Ni Mungu tunatafuta. Ni Mungu tunatafuta. Wamo mahali yake. Unamtafutia nini? Ni mwaka unitaka afanye nini? Ulikuwa unataka eti eti. Be a person of plans and programs. Ni mambo kwa mipango na mitaratara. Neno la Mungu linasema. Yeye kile kiauka. Mungu pataga Mungu anatimiza na kengeja kakinyemelia wanadamu upanga Mungu pataga Mungu anatimiza na kengeja kakinyemelia kama hauna kitu umepanga haikono yodopagi mtele Mungu hata kitu ya kutimiza haikono yodopagi kinyemelia wacha kuna umu pia kuna umu udai na kusema kai ona kaini alikati wanadia na kusema Mungu ameiza au nore muwe na uko hai na naura wata mihomu na unapumua nole kulika nile na umezahawika hiya nituwa mespecific ulia ni mwe nole kukaji alikani ule kukua maa nika useme ni pati kani Mungu amekusa hapa are we together? Ni hapa what is your spirit? Mwadani ya mwashu let's go back to the teaching here kusoka nini maipulidi ya nini uwe mtu ambaye anafanya kazi ujue kama udumurutimea na unamipango na mimi nimepako. Unajua mwaka huu mwingine natamani Mungu angenitendea hili. Niwe mwaka kwa moyo wangu kwenda kaya ni. Mambo yako ni haya. Mambo ya mwaka ni haya. Aidha nina nyumba ama nina kazi. Nina wira. Najua watoto wanarudi shule Januari. Nijisikia nani kushoka kutoka Januari. Pesa fulani ya kupeleka watoto shule. Nienda pesa na shaka shopisha na ndugu. Mambo yote yaende kwenye nakala. Unapeleka mbele za Mungu. Mambo haya maandike mbele za Bwana tayari ni yake. Amen. Amen. Lakini pamoja na hivyo na wewe fanya kazi kwa bidii. Hapo nao ugonjwa bila na kio. Fanya sehemu yako. Haika kichindi yako. Moja hapo ya scripture very strong in the Bible. Oh, wakati niko ndani ya nyama na bidii yake. Ni kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Miaka itaingia kwa ratiba ya hapo kwa haki. Kama hakuna kazi mikononi. Hapo hapo tiri na mkono mbele. Basi Mungu hana kitu ya kubariki. Ni kai lakini kitu kikiradi. Mungu habariki mikono. Kaita lazima la moho. Anabariki kazi iliyo mikononi. Lazima la wiro yewe moho hii. So lazima na wewe ujipange na kazi. Nobi yewe na wewe pake na wira. Na kama hauna mwambia Mungu nataka kazi. Na ikorogo ni wile kaili kwenda wira. Amen. Amen. Na hiyo kazi uyombe. Inoshi Mungu wa hile. Kwamba Mungu haibariki. Kaya una adine. Lakini Mungu hatafanya kazi. Wewe utafanya kazi. So kaide kunta wira wende wewe kunta wira. Kupatia matokeo na matunda yaliyo kazi. Na kengeja kuheruvidio na mashiromo wawira ushu. Jamani tuko pamoja. We have to end up. Katika Proverbs 21. Viti wazi mwende omweni na imwe. Proverbs 21. Mwende omweni na imwe. Verse 25. Raini wawira kwenye na itana. Kusomeka mwende pata. Wililia wake ni kumuraga kumuraga. So a sluggard will be dead, the death of him, because his hands refuse to work. Unatamani kitu, nilijagelia kitu, lakini kwa sababu utaki kufanya kazi upate, no, dukwenda kurutamea, okay. Ile desire kuwa na ile kitu itakuwa. Nilijia lewina nilako ya kitu kiu ya kuraka. Na hivyo kibyo bibirina sema, watu wa vivu. Na nikuwe bibiri ya lauga ato akota. That's why many poor people die with a lot of bitterness. Na nikuwe adwege ati makuwa manono mungono. Na mara nyingi umaskini na yata kukupereka kwa mchawi. Na nikuwe open no watu wae kwa mrogi. When you want things but you don't get them. Ndi ya ole kaito na dweta na dwasi ya. You become bitter with those who have them. Odo ulaka na gila ya malinashio. Amen. Amen. So it's important you do up at that you work on the way up. Now, the last is about the four people also the attack to the final cash. Let us take the whole of the idea to check the way up. The first one, okay, I use the principle of triple H. Ah, who did it bring to young is in that too? 3 H. H is in that too. Head. Teo. Heart. Doro. And hands. Nagoko.
You must work with your head. No, you need to quit and machine your mouth. Work with your heart. Na kore yaku. And work with your hands. No, you need to quit and machine. Let me start with working with your hands. Let me jump in here and work with your hands. Working with your own hands. Suruh jawab ya nama kau bagu. Be a person of action. Kita bodoh wang, kita bodoh. Kuna mambo tunaweza kuomba. Kuna mambo tunaweza. Lakini kuna mambo Mungu anataka kufanya. No, kuna mambo mengine yana tuike. Amen. Amen. Kuna mstari mmoja ambao umetumiwa vibaya sana kanisani. Mungu na Mungu wa Biblia na hodhira wa Mungu kwa kanisa hilo. Mathayo 6:33. Mathayo nada tu, ndio kwa kanisa hilo. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Mada yula matuwa kai beret no dikuwa guo. And all other things will be added to you. Na mama uruma shoma kimo de mulo kide de dio. Kabla ya hiyo scripture. Peni ya ni amiko limbi. Yesu anazungumza kuhusu watu wasijisumbue. Yesu alaka holo wa dumatiye ta gego. Watakula nini, watakunywa nini, watakunywa nini. Na makanywa kei, na makanywa baki. Ni amuhimu kuelewe. Ndio ndo hapa tamu waume nye. Yesu alikuwa anazungumzia wale wanafunzi 12. Kumbuka Petro na Yohana na wenzao waliacha marikebu ikiwa imejaa samaki. Petro na Yohana na aliacha marikebu ikiwa imejaa samaki. Yesu akawatoa. Yesu akimamta. Akawaambia wamfuate. Akimea mamuru mengine. So baada walikuwa wawe full-time ministers. Asiye mali makorodhini watu mbada hibisi yode. Wafanya kazi ya ulawi. Makutawe ya waulawi. Wakuwa makuhani katika agano jipya. Makuhani ya rejeji jirikan mojeria kiyo. Lakini Yesu akwambia watu wote waache kazi. Not Yesu nalia duo de mati jevila. Ni wale 12. Ni anayi 14. Akwakamata akawambia nini nataka kwe na mimi. Akimera nini kuhinyuko na mkono na mimi. Na akawambia you will be miraculously provided. Na kimera yu ni mwini heo na jila yaki ya ma. Because baba yenu anajua kunafanya kazi yaki. Tondu ide ni hida wanyunye wiyo ya kuna utani wako. Walawi in the Old Testament hawakupewa inheritance pamoja na wengine. Alawiki ni kandunendra iku makihenyo ina isa mwenado wa wengine. Wakakiwa watakula madhabahuni. Mena kumwa ni liya katika mkona ini. Na paura nangunda katika akwaligo wa pili mlango wa kumi. Na paura kwa jidini wako nito wake ni mwako wa kumi. Nasema wanaofanya kazi madhabahuni wa wale madhabahuni. Hakauta alema utabawira katika mkona ini. Marimiki mkona ini. Kuna nyelewa? Mwajua. Kuna wale kwa waliachitwa kazi zao na Mungu. Kuri alema hati gilidio wila waone ingani. Ili wakai kwenye kazi ya Mungu full time. Nigena makoro wila ino wakai hindi shiote. Wale wanatakiwa kula madhabahuni. Asio mwaka tayo kuri ya kumwa mikongona ini. Please mark ni madhabahuni sio pinguni. Nitane mikongona ini jimatu ini. Wana washirika wanafikiri pastors anagulaka bigoni breakfast, anasuka na udomo, lunch, anaenda bigoni, anarudi, alafu jioni sapa anaenda kula bigoni. Tote pastor anajua mashariki wako matuwini, akajuruka katunga, akashoka na kaba na lanjo, akashoka hiduruka na waini ya lagi kule ya sapa kuo. Mungu alitenga za watumishi. Gainia mwine chia kudarashi yake. Na fungu la kumi ni chakula ya watumishi. Yesu njige kiko mwine hiyo chia dugata. Kila Mwisraeli lazima atoe fungu la kumi. Na fungu la kumi ni chakula cha wanaofanya kazi katika nyumba ya Mungu. Na nishutige kumi ndiyo share ya mali utakawira nyumba ya gani. Fungu la kumi si ya kufanya kusei. Nishutige kumi tiki ya weka kusei. Ama kufanya revivals. Ama weka mshumani wali bali. Ama kujenga makanisa. Ama waka makanida. Fungu la kumi ni chakula ya watumishi wa Mungu. Yesu njige kumine hiyo shia kukana shia gai. Tunaelewana? The right one. Sisi tunaelewana. Okay. Sasa acha tukakae hapo hata kama hatukua tumepanga kukaa. Mimi nitaika ikala sababu na kwa mtu mpaka ndio ikaika. Sisi kija sasa. Kwa Waisraeli, kwa Israeli ni walikuwa makabila mangapi? Mali makabila mangapi? Ameanguka mtihani, walikuwa 13.
mari maka beku minamana tu alikuwa 13 kwa sababu kabila moja la Yusufu Mungu aliligawana mara mbili likawa makabila mawili. Ah ni toto kwa kumbe ya Yusufu ndejadika ndio tu kama makabila mengi. Na kwa hivyo wakawa makabila 13. Maana tu kama makabila 12. Mungu akachukua kabila moja. Ndio ile ya kabila mwe la Walawi. Ya Rabi akasema hawa watakuwa makuhani. Akibaya ni ajili. Na watakapoingia Kanani. Na maiki ya Kanani ni watarauwa mashamba haya matika ya umeguda watakula madhabahuni mahiria na kiko mbona ini sadaka na mafungu ya kumi ya nao tolewa mbihodinechi kisei kumbiri ya ina ya hago particularly fungu la kumi haa kuna kuna kisui ya kumi akasema kila kila muisraeli akiuma muisraeli yo wote katika baraka zote ya takazo pewa hiki mwailadi nosheme ya rionaga moja kati ya kumi ni takatifu. Ikimwa dhini wai kumi nini bilu italetwa kwa nyumba ya Mungu ndani ya nyumba ile ya gani tumeelewana tunaijua katika nyumba 10 za Waisraeli dhini wa nyumba ya kumi ya Israeli nyumba 12 za Waisraeli nyumba ya kumi ya Israeli wanahudumia nyumba moja ya Mlawi magatu gani za jobengo ya Mlawi. Amen, amen. Nazungumza juu ya nyumba hii watu waacha kuleta ile siasa ya kusema pastor kiaitwa kwa na watoto wa kuitwa. Na ndani hapo wa nyumba nenda ndiye ni siasa ile shimba kati pastor juani mimi mtumia na sheria hiyo tu. Mungu anaitaka mtu na nyumba yake yote. Na ingetaka Mungu na nyumba yake yote. All right? So Mungu wangu yuko katika mwito wangu na watoto wangu wako katika mwito wangu. Mtumia hapana sheria si yako baridi ni wangu mwito wako. Amen. Amen. So nyumba 10 za Waisraeli zinafidi nyumba moja, nyumba kwa nyumba 12 zinafidi nyumba moja. Nyumba hiyo kilege ya Israeli itahonye nyumba moja. Kama mmepewa mshahara ni wa sahihi Kenya average is on wale wanaofanya kazi is around 30,000. Ah, mshahara huu Kenya ya mara mtawila ni takriban nyumba 3. So watu 12 abimineri wanaopata 30,000 each anemaro na bibilo kwenda kwa mundu kwa kila mmoja wa Mungu atataka 3,000 au kaleo mundu mundu ngajare na 3,000 tunaelewana ni try bwana 3,000 watu 12 ado 12 hiyo inakuwa pesa ngapi nisha nipe shilingi na madaka 6 ili mimi naweza try 3,000 na nini mmebaki na ngapi 27. Ninyomo atibo na shigana. Yo 27 nena ukule na mke wako na watoto wako na kuku za kwenu. Isho hii bila kwenda mkwaja jioni na mtumia na shigana na kukosha kwa. Inaleta kwa madhabahu. Isho lazima nikaona hili. Mlawi naye akipewa. Mlawi na pia heori. Out of the 36. Hali hiyo bila kwenda tunaida watu. Atoe fungu la 10. Atenge shindege 10 na yake. Kwa kuhani mkuu. Kwa hiyo ndiye ni mwenene. Kwa bisho. Kwa hiyo bisho. Sasa atakuwa ametoa ngapi? Hebu tutashikana. $3,600. Hili tatu na maana matanda tu. Atabaki na ngapi? Ati kwa na shikana. $32,400. Mungu alitaka watumishi wa Mungu wawe na extra. Daniela hatuka na shekikoro na makilisha. Ili angalau wawe one step ahead of the other. Ningena makumi pinyari mwebele ali ya ti. Kwa sababu watu wote wanaangaliaga pasta. Todo demaro naka pasta. Unajua kama hii kabisa nyote mnavaa mzuri. Nili taka kidole unyo the mwe upaka nila. Maana mnakibizana na mama yenu. Todo tulate miranyia na magua ali. Kama ako nyuma yenu. Aikole nunga wani. Hata ikini itakosa test. Ona ikini niko wakasha ma. Kama minyo mnavaa vizuri kumliko I believe ile mwana mbaya akakumkia she will not be able to exercise authority over you that kijana wada ni gurudia. So God wants that minister to be a little better kwa sababu yeye ana hudumu madhabahuni na yanaenda mtu gati sio kama anayemweka makilia yake na kuna kitu Mungu anapenda madhabahuni na kulike ndio yeye atakiko ugona hili I'm happy this church you are practicing that bila anatoka kanidoni kuweka huko something called beauty kitu kitakuwa udaka of the altar. Ngaye ndana udakaki kongona ini. Daudi anasema kitu moja natafuta kwa Bwana. Ndio mwendeza la kuongea kwa Mungu. Na kitu nitazingatia. Na kiu ndio ndio. Katika nyumba
siku zote za maisha yangu. Nidore nyumbainia ganyo matumono mamwe. Nitafakari hekaru ni wake. Nishona megete hekaru ni wake. Niutazame uzuri wake. Nidora kina wenga wake. Kutaka wake. Alright. So, and heaven is a place of beauty. Na matwini nekoto kwa uga ka. And God, when he appears in a lot of beauty. Na megete ya oneka oneka meladine wa uga ka. Beauty on the altar. I don't have time ya kuelezea mambo ya kuhani mkuu aliyeenda kwenye madhabahu na nguo imeraruka. Nikwenda ndani ya holo wa kudeti ni kaimu na leo watu wakiona hivi na nguo ndevuka. Katika kitabu cha Zekaria mlango wa 3. Ndio wa Zekaria 3. Kuhani aliyekuwa anaitwa Yoshua. Unaweza kwa Yoshua. Biblia inasema alikuwa ameenda madhabahu na nguo imeraruka. Biblia tu katika kikoko ndani na nguo ndevuka. Na unajua kuhani anakuja kunipresent watu. Na ni huyo anga kumwabiriadu. Mbele za Mungu. Mbele ya gani? Sasa alipokuwa anakuja kuleta maombi ya watu, angekuwa kule hema wa yamadu. Shetani akakamatia yeye hapa. Shetani akimwingilia haukia. Na Biblia inasema he could not go anywhere kwa sababu shetani alikuwa akamkamata the right hand. Na Biblia ikawa ndipo akaingia ndiye anijeno huko kwa ulio. Na Mungu anataka mahitaji ya watu yaletwe kwa. Na mengine ndio mapatano bado waleheru. Lakini basi la Yoshua linamzuia kwenda kumtumikia. Mungu ya Yoshua ni kama ingelia kutubeza ngai. Mpaka Mungu alisema akaambia wale wazee walikuwa pamoja na Yoshua. Kaijaki radu yale mali ya kuina Joshua. Muondoleni hili nifasi. Muondoleni kuendo. Maana hili nifasi ndio linapatia shetani nafasi katika maisha yako. Ndio kuweka laana shetani ndani ya mtu mwingine wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ni hapo sho. Nilienda kuhubiri sapo ya sitasema ni wapi. Na niliapo hujia na niku gale. Na ilikuwa ni conference kubwa. Na kia ni kwa mano kinene. Na ile wachungaji wanakaa hapa. Na niliwea hujia maikala haa pe. Sasa wote wamekaa hapa. Huwa the mic ile ha. Na washirika wako huko. Na shirika meko. Ilikuwa kanisa kubwa sana na ni conference kubwa sana. Na wale kama ndamu na moto wale ni kwa mara pili. Nataka kufundisha juu ya hili juu ya the responsibility of the members to the pastor and the responsibility of the pastors to the members. Na ndio tunataka kuria kushika ile ile kwa kuja na wale kuja ile. Sasa pia vile washirika huachilia pastor wao. Na bibo ile ashika mara kwa kuja kuja wao. Mpaka mchungaji ni nyamuhuji. Viatu vimeraruka bila na yako ni deroku na ila zingine zinaruka huku juu zinakaa kama samaki na ingine ukienda huko hiroshika ile ndio samaki na zinaenda kama zikiokota mawe kwa barabara na ingia na kiongozi kama hiyo barabara mchungaji akisema haleluya unjeuka haleluya ukisema imeno unasikia mawe ndani ya mdomo kinga imeno kaiwa ikangazwa. So unapokuwa mnacheka ndio ndio mnacheka nilitarajia hiyo kwenye kamera huko. There was no laughing. Mutia na kubeka. There was no even smiling. Wana mutia na kusumaina. Watu wote wakainama. Adole wakinama. Nikafundisha 2 hours. Geruta na malame. Tukaenda lunch. Tukediraji. Ile nyumba ambao tulienda na wachungaji. Nyumba ya tuwa dinena huje. Walikuwa wanacheka. Mane kaga. Wanacheka. Mane kaga. Na mimi ndiye anayemjua biwa. Hiyo nikauliza kicheko ni cha nini? Yule jamaa anaeleka niki. Yule bishop alinikaribisha akaniambia, "Bishop kula waje ndio ngeja keje. Leo umegusa moyo wa shida. Kumudu mahujia kole yadi na. Hao wachungaji wanaambiana, "Mjia amale yana." Bila wakati nilipokuwa nafundisha, uliendelea kurutanaga. Wote walificha viatu vyao chini ya miti. Leo kutaje ikapo sio maji tena kuruku roiko. Sasa walikuwa naulizana wewe kiapo iko na kuna gani? Mimi kuna nikiwe kiapo ya kupihana. And it was so embarrassing. Jawari ndo akisho loko. Watoto wa chungaji wanatembea matako tu kwenye kijiji. Kiamesha hujia kijana anakongono ileja. Sababu hawana mabasi. Kwa hujia na hako. Watu wengine wote Christmas wakikaaga nyama watoto wa pasta wanakula gedeli. Na kuhuwa adole kima kikaaga nyama shenesha pasta yale ya gedeli. Because of the neglect of the servants of God. Nitondo waje tudarisha kaiye kei. God made an arrangement. Pastor is supposed to be ahead of you. Pastor ni ukorwa ile yako ili mnatamani kuwa kanisani Sunday. Ningeta mkenda kija ukorwa ndiye Sunday. Ukiona pastor wako amevaa vizuri. Ukiona pastor wako yubete wenga. Hata wewe mwenyewe unajivunia. Ona wewe ukakingwa wenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni Yesu. Unajivunia mchungaji. Ukakendelea kumjia wao. Hata akikwambia wana graga ile mkurasima na tukaji wengine wamejaa shida kule mjaji mako wa hiyo tena akisema Mungu akubariki
Kuna upako inatokana kwa maombi na
kuna upako inatokaka kwa tumbo. Nekuli hakadi mama kawaii na nekuli hakadi mama ada. Mimi wakati moja nilifast sana, wakati ninapohubiri kanisani nikafaint kwa madhabahu. Ndimwenene hingiete mbono, yehuja kanisa ini, yehidi kadeke ngongo na ini. Na ingine ilikuwa ni ile forced fasting. Na hedeo kwa niwe higa kwa kuti dekerimyo. Kwa sababu ni kukosa chakula. Tome kwa kaidiyo. Na huku bado unataka kuhubiri ndio kanisa akahau isonge mbele. Na ndio nenda kwa kuja ni kata kanisa ongie mbele. Na wakati nilikuwa nimepanga revival ilikuwa ya 50 days. Na ndio napanga ile revival ya 15. Sikuwa na pesa ya kuita wahubiri. Na pia ni pesa sio kuita hujia. Ninahubiri revival jioni lunch hour crusade. Hujia revival huwa ile lunch hour na crusade. Nilienda hivi nikasikia kama ni roho anatembea. Na ndio ndio kale roho lake la kuwa vitu. Mtumia na wakwani ya kametie. Mama alielewa, alikuwa vile mambo ya nifi. Toto niyo ya maudumari. Aji mama. Alba mide. Mami alikuwa meketi. Ali aikalite. Akate piu. Akiuka ihenye. Akakuta nime. Aikora nenda aligoya. Wate kina wakaja wakanisaidia wakanibeba mpaka wakanikiza kwenye ofisi. Adunyele kima yuko makenya makenyikiri ya ofisi. Akasimama kwenye madhabahu akasema hivi. So toa fungu la kumi. Tegi shikia ikumi. Ni chakula ya watumishi. Ni igosia awilia. Amen. Amen. Na nizumuzi ya wachungaji. Na jariki ya huje. Don't be ashamed or afraid to teach about tithing. Duka asote kumta na kuhulo wakum tegi shikia ikumi. Kuna roho ya shetani ya kupigana na fungu la kumi. Wewe huwa shetani huwa kana kitike kumi. Lengo yake ni kuua watumishi wa Mungu. Mwaloto wake ni kuua kana shetani. God has already made an arrangement. Gani hapa gite? Kwamba wanaofanya kazi madhabahuni wale madhabahuni. Hayama tutawe ya kiongona hini mali ya kiongona. Hebu nisikize vizuri. Mwazi kenye vega. Wanaofanya kazi madhabahuni. Hayama tutawe ya kiongona hini. Wale madhabahuni. Mali ya kiongona hini. Siku maanisha wale madhabahu tikuga te mariki gogona wale madhabahu mariki gogona ini na katika malaki anasema hivi na dini wa malaki aliga bring the whole time le hey you should show the shame you should go to the house of God nyumba ni ya God that there may be food in my house ningeza kuongea ndio dini wa nyumba yako pia baadhi ya sell food for who ndio shame. Not for God. Tishiaga. For the servants of God. Ni yoshia nubeta shiaga. Na kasema mtu asiye toa fungu la kumi ni mwizi. Na kingwa mwizi utahake shudika hiko mile mwishi. In fact, kasema ni minyangani. Na alawa nebo tunyani. Nebo ishi aje magere na haka ya renyo taro. Unajua mwizi ya najangerea na hiko wakati ya uon. Unyangani ya nakushika ko. Mukola ako njita na hiko. Anakupora ukiona. Anakupora ukiona. Mtu ambaye anakataa na fungu la kumi, wewe ni mkora unayeshika unashika pasta ko. Mungu ndio tatasho ile iko mimi mkora kwenye tamaa hujia kidogo. Namwambia mimi najua ni yako lakini kama na mimi nimesha kuno. Nitakula ngo dia. Na ndio maana Mungu anasema mtu asiyepoa toa fungu la kumi, mumelaaniwa kwa laana. Na nekio bibili ya lao bako ya tata ashi ni kumi ni mudu me na kimi. Mama Mungu anakasirika sana wa tumishi wake wakiumizwa. Ganyana kana mamono wa duka na shiake ige tulio. Because wao ndio anatumia kutamka baraka. Tomuonewa hoga kila kuwa kila adibo. Pasa kama ako
na njaa pasta kiko haribu huzu amelia kwa ya kiko kia kia nao haanda kuwabia neno na njaa kitayarisheni njaa itajaa kweni mwe haaredi ya ingawa kune kuyua kwa nyingu right? And there are a lot of pastors who are speaking in a lot of bitterness from the altar na nikulia hujaki maa janitono waomu mnemi linyo waome kikoko na ini because they are hungry na unia motu. And instead of blessing God's people, they are cursing God's people. Thank God, Jesus through divine charges, not like that. But God through Jesus not like that. But God through Jesus not like that. But God through Jesus not like that. But God through pasta wange mishu diga ikumi akika kolomani si hapa buku where you record tithes ya gai buku haya kuya di kamisi don't eat them secretly duka aliena hido it is your right niki hoto diaku na usifisha wa shirika ilikuwa ngapi na duka alia shirika shirika alishiga wacha ikulikane na ikeku menye kare wacha watu wajue na ikiatuma menye I've really rescued pastors from this. Nidana kama kia hujia kuma kuriyo. Pastor analamika, watu hawatoi, hawatoi, hawatoi. Pastor nungu nate, wachuta, wachuta. Na watu wanasema, sisi hata tujui na kuwaka gani. Na hatu matrango na tujui nchua wa shishiga na. Tena wanasema, pastor napokeaga mabahasha mazito mazito. Makubati, pastor napoka kina mabahasha nene nene. Na unajua ashirika wanakasumba hii. Na ndio ya ashirika ni malika utu wako. Wanasukua 252. Kwaenda 252. Badala ya kukunja vizuri ana huko njawe anakopa kopa ile anakopa kopa alafu anaweka kwenye bahasha anachoka yake bahasha wewe kwenye bahasha yake bahasha ile sasa bahasha inyafura hiyo bahasha ni ipa ani 250 wapi 250 ingana sema aduma kaunga leo mabahasha yalikuwa manono umude bata shiba dugudugu leo pasta atashiba atakula mwezi mbili umude pasta yako huna hebu ya tabia yaliyelisho wacha wanza kuzifungua nikaje hiyo higoro siku hiyo tunamuuliza Mungu unenyesha nini au unalia gani what kind of people are these I had a mother boy Pastor, you must let the washirika wa hesabu. Nikia pastor, you know, you know, ili waone ni nini na kuwaga da. Nikia na mwone ni kiki kwa la bodhe ni. Of course, unachagua piongozi. Uga hesabu la hatuwa kulia. Na kuna mchungali piongozi ya bae hatuwa fungu la kumi, anakakiwa kwa hesabu. Fungu la kumi la mendini. Na mwote ya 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 mw Donc il a mis sa chienne dans sa cuitre de bois. Oui, voilà. Voilà, c'est ça. Voilà, il y a un bon chambon. Donc, pastor, on a chambon, on a un bon ministre. Pastor, pastor, on a un bon ministre. Na siyo wala wanatoata wazi na burumu. Na tia lewa utamalimu wadudha wa kemea kena. Na siyo kuna hindi wanakaka kama ka sponge. Nwe kwenye kima kwa wana sponge. Kama ka blanketi. Kama kuli geti. Kako na maji. Kena maji. Lakini akaetu kapatia mpaka usquizi. No katigeja hina utaka hii nede. Wanatoata siku kama hii ambao wameubiriwa na pasta kwa usukumza kwa ukani. Maluta katari hundewa hudeni na pasta hali ya noka. Mungu lakumu wanatoa next year wakati kama hudeni. Kwa hindi kwa kima altapuwa koyo walio waamilifu. Na hali ya hiyo keku. Hata kama anatoa hata 54. Na hata mtu anachii kitu. Lakini unaona huyu ni mwaminifu. No ni ono yule ni hokeku. Those are the people to have the money. Asha ni wale wapi ni kwa njia hapo. Na wanaweka kwenye orodha na makati kaweka, wanaandika kadika, alafu wanapatia mchungaji. Mwasho kama kae kuhujia. Ili watu wanaposema unapewa nyingi, ningeza ndio ndio mara ngapi umeyako pesa nyingi? Afanya ya pesa sio ni chakula. Pastor anakula pesa yote ya kanisa. Unawatolea hiyo kitabu kama unachaikukulia hivi ndio ninakulaga. Usinishie dunia. Amen. Amen. Hakuna shida, hakuna kuficha. Kote dunia ndio siko hida. Amen. Amen. Ana kama alikula 10,000 mwezi huu. Unakwali ya kidogo kweli wewe. Anasema ni nyingi sana. Kwa nini ndio mbona?
Wewe haikuwa dhatiri. Wewe uliyepewa dhatiri. Na ukakula na ulaji kuko baitiri. Na unakula na unaenda kukopa zingine. Kwa nini unalalamiki ni nini? Unakula na mikate nyingine. Lakini pasa akipata 10 ni nyingi. Na pasa yake 10 ni nyingi. Wanakaribu. Hata yeye mtu. Na kwa familia. Nena familia na ana mahitaji. Nena mahitaji. Kwa hivyo pewe iliyo haki yake. Ahemu ni hotoki yake.